Huyu mama ni mshirika wetu na Mungu amembariki. Na mtumio huyu ni kati ya wale watu wanaelewa ni nini ninasema. O kila kila adungu, because of compassionate gospel, akanifundisha jinsi tutaempower watu wengine kupitia uuzaji wa mtumba. Mtumio edagi ya mtumba na kejira bishop niku kuhebiru igiri tuabiririe ashirika aja ICM alia matari na ohoti wakuruta weera alia matagudhi shafashi ine alia matagudhi etrori ine akejira ni alinyedagiria beru raithi sia compassion negeza ahote onanie kuheadu madhima kabiririe na akanipea bills mbili na mimi nikaanza kununua hizo zingine na ningependa ziletwe hapa. Leo kuna watu watano tutaanzishia biashara ya kuuza mtumba. Nataka tupewe microphone awasalimie na mwile haria edagiria mtumba aria meguku na aria marerorera umuthi andu ingi muno ni maratwirorera na tukuya mweke uyu kumonia we are a different church. Die dona Facebook ya JCM ikinyeti andu greeted. Saini yule makastoma muno. Onahale ha Mr. Charles kiria gwesi na medagi ya kingine sai. Saini yule makastoma ne magikale ha utumenderie sai makenyu. Praise the name of the Lord. Nataka wasalimie no heane ginya na basi adhimu ukahaha. Wiri andu ya kuria ukoragwo na kuria medagiria mutuba. We will empower you na tukushikirie. Salimia hawa watu. Praise God church. Amen. Praise God Bishop Ben, thank you very much. I don't take this chance for granted. Gewa moya rokuradima, whatever you are doing, we are behind you. Hamare twajita mushiro wa mituba, gorago okuria mwana wa Gikomba, nyedagi ya mituba. I also have a company. I do importation of things from China. I am a business coach. Nidwaraga do China. I import containers from China, from UK. From America, I also offer holiday homes in Mombasa. Yes, namba yako ya simu ni 0797-000-543. Kana moja the mwana wa TikTok, jita Washiro wa Mituba. Thank you. Shokrana ba. Haya, namba yako ni 0797-000-543. Hiyo ndio namba yako. Tupigie Shiro makofi mazuri kwa sababu ya kuwa na moyo wa compassion. Na sasa wakati huu nitanataka niletewe hao watu kwa biriria mudanya wa rucio madhie mudu ethe haria ariendagiria mutuba ari kia kwendia agacoka hasiro athiagure yonge na Shiro atureheire nguo iria ciguragwo fiu. Ametuletea zile nguo hununuliwa sana. Kwa hivyo ni kumaanisha hawa watu wakuje haraka sana. Christine Wanjiru Nyokabi. Good. Aka kasichana mnajua kalikuja hapa kakistrago sana. Na nikaona akona bidii. Kwa sababu alianza kuenda Gikomba, anachagua tunguo kidogo, anakuja akafungua kaduka pale Rujiru. Sini Rujiru. Na nikamwambia siku ile nitaanza kuempower watu, nitamuongezea bill moja ili kazi yake ikue kubwa. Praise the name of the Lord. Samuel Mugambi Mushira. Jacqueline Ndia. Jane Heta. Ni Heta. Catherine Wanjiko. Mnajua huyu mzee alikuja hili kanisa na nikatafutia mtoto wake scholarship. Ulilipa mwana woyo arathomithio ginya akarikia shukuru na yo ofisi ya wa muratha. Na mimi sasa nikamwambia nitampawa yeye aanze kuuza mtumba aonagere ciana ciake gya kuria. Hawa watu wote ni washirika wangu na ninawapenda. Wakati nimependa watu
allow me to do what love entails. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watu kuanzia kesho wataanza kuuza mtumba. Kwa hivyo kila mtu usilie mimi mtavaja nilie bwana. Kwa hivyo kila mtu avurute yake. Hii mtumba Shiro aliniambia hii. Sasa mwako kugira nguo kana turire. Kani de kora we fanya. Ni sawa ifike mwisho. Kwa hivyo Shiro ameniambia ukiweza kuuza hizi nguo vizuri. Shiro la jeri no madonde ke biashigana. Eh Shiro ka. Rajeri ni magiota kwedia beru ino emwe marikie. Egiuma tabia sigana. Eh? No more price ya beru ino yuma agiri 15. And it has around 400 pieces. Kogu beru ino ifati kuhe 30,000 profit. Ono gia dia shiri giga na igana. Nyoku ona besha. I ugediwe diwega ego kuhe profit of 30,000. A profit of 30,000 waso kagwa siru e ukwendania na bei ya JCM na uhetu ngiri thate ni kuga no ungethie wendie wega no uhote kugura beru ingi ithatu kana igiri wira waku uthie utheremete. Mimi nawatakia kila laheri, kila mtu avurute yake. Muthie mumenya haria muriendagiria mundu athia kunjura twake weherie kamera kamera wendie wega. Unaishi wapi? Unaishi Kehuguro. Hapa kumejaa watu wengi wa kununua mtumba. Ona gani kuruulia? Wewe unaishi Kimbo. Kimbo kumejaa watu. Wewe already umeanza Ruiru. Ehe. Kenyatta Road kumejaa watu huko. Na wewe Mlolongo. Huko Mlolongo kumejaa watu. Na kama hauna mahali pa kuuzia, Shiro anasema ako na store toy market, anaweza kukupea bure uende uuzie hapo. Are we together? Sasa elekezeni mikono hapa na ulete mafuta, tubariki hawa watu waende wakaanze biashara. Na tunatabiri ya kwamba maisha yenu hayatabaki kuwa vile tena. Kila mtu ashike yake tunapowaombea. Namuzirie Mwathani thini wali tuwale ya Jesu. Ishine siana sito iliyo tuhete mudhenya wawo mudhi. Todo uradhima ka mudo negena atue kire ya liage kira adhimo. Mudhenya wawo mudhi netoko kuhoya ulidikane Shiro na ajirane ne mono. Netodo wako igwadha na kona ni kwagereire ateithia andu ari angi. Ni tondu wa kugia na ngoro ta yaku Jehova twabararirie mwana uyu. Na waya Mwathani muturire wa urathie gucenjia. Tondu gutikiyaga uria kuratukire ira. Na hatire handu mandikirwo ni makarikia na thina. Ndahoya Mwathani githimage kikienjwo muturire-ini wao kimaciarire matunda. May their lives take a new turn out of this new venture. Dahoya sianaishi Mwathani zikiumaga na guthie guthukuma. Ngai wa matuini umagie mbere no mateithie. Itikira andu mende kiria maheo makendie. Itikira kumeguoreria nigetha mateithike na mateithie ciana ciao. Haha Mwathani ni njuyu ngenda kumateithia.